Yanga vigonde kabisa. Acha mambo yako mwanangu. Tumewakimbiza mwanzo mwisho, tumewakimbiza. Mshinda basi, basi mshinda. Tulia vingine vitaji hasira. Vitu vinavyotamba hivi vinaonekana hata kutua kule. Hata kutua kule tunacheka. Kwamba hii ni sio kama ni basi. Sio kama ni basi. Sikia kwamba nani kwambia? Sikia kwambia. Nani kafunga? Sio kama kushinda kule ndio kabebwa. Kabebwa. Ndio kabebwa tu. Ona sikia. Yeye yeye anaonekana njaa. Njaa. Kwa sababu njaa. Hapo mnakisuka mbele. Hamna lolote. Wana shida chief. Hakuna. Wana. Wana. Wana.